uja mwarenji. Dili kingiana, uende tu gonge uimbe, mini fanya shuguli yangu, pesa. Uja maa kuna do. Boss, akona pesa kama vile una. Pesa ijiezabu. Na wacha ni kuambia ni vile tu ngori, wajua sabi mwezi mavalentine, zikikuja lazima kuna kakitu. Kuenda Zanzibani ni nini, yani ni kutesa. Kushua natuwa kakitu. Pesa ikiingia brother mimi nataka kuangia maboys Dubai Dubai nini tukienda Dubai kini? Dubai Dubai nikiwa kwa nyumba. Steve nimekupigia simu mara ngapi ka? You there? Ju na kuentertain simu. Maybe sikia. No, na kuentertain. Oh, Steve na kuentertain. Kaigua gai. Na kuentertain. Wende vi una usikii umsema amekosea. Una feel unaweza msupport si ndio? Mimi nimesha nikipiga simu, hashiki simu. Ile time alishika aliniambia kwa ofisi, indo ofisi. Tumeenda nini Emirates? Wewe nimekwambia uko na Rusa ya kusema anything. Hebu mshow vila nilikuwa nakuambia yutu nilipangia. Ujaribu unishow. Nimekuambia hii ni family business. Sweetie. Tutakuita tukikuitaji. Sweetie nini Steve? Valentine. Sweetie nini? Nimetoka Emirates. Mimi yani nimetoka nimechukua boys wangu. Nikamwambia tuende upige look. Pia kwako usipikiwe tu chakula umechapa. Uvae vizuri. Mimi nikasema karo wangu. Karo akaitika nika. Karo wako Steve. Babe kabla unipige hebu chipime kaita kutosha. Mimi nakujua na najua kala zako, najua kiatu unapenda. Mali naweza itoa. So what's Steve wrong? Unaona kasi ngine watu wakimiti wakikula nyama wakikataka drink ni kama wafikiri. Sweetie. I know your colors. I know, right? I know what you love. I know the shop to go to. Unakaa fit mama. Ukiniambia hivyo nikitoka kwa house Steve ama unitext niambie nakaa poa. Nimeshinda nikipiga simu hapa alafu sasa ndio unaniambia nakaa poa. Nimepiga makelele hapa mara ngapi? Na uwezi ni hata niambia kwanza nakaa poa. Ungeninyamazisha kwanza Steve uniambie nakaa poa. Sasa ndio unaniambia ninakaa poa venye nimepiga makelele huku. Kila mtu ananiangalia huku attention yote iko kwangu. Mazee andika wimbo inaweza sell. Mazee unaongea gani? Yaani nimemshikilia hivi ndio useme tunakuagana yeye. Out. Babe. Sai. Ah, to go now, baby. What did you do? Hey, sawa. Like. Hey, yes, I'll marry you. Siniku hug on his behalf. No. Babe, come on. Emirates ring. Oh my God. Yes, I